Kire chukuru magana jatano ekumi na kenda kaunteni ya Tharakanithi chukuru magana janana ekumi yake igo kinyaneria kwa mukirari twa ba grade 7 muerekeria wa kithomo kaunteni Bridget Wambua akiritan tumerieze na ugete ba mweba achari ni baande kithete kurega kunganirwa kwaone chukuru iria ana batumine thirikare nyuma ya iria barare ikure mwago kinyaneria. Jaraza kuendeka ba kiuga imo cha chukuru iu ni chankathi chandhi. Aritwa ba chukuru egana na kenda ndeni ya kaunti ya Tharakanithi barabare grade ya idhan that mwanka mudhuru ibala simekitego chwa chukuru chinge iraba kathi mbere na kithomo kia junior secondary. Kuringana na mwerekeria wa kithomo wa kaunti no Bridget Wambua, chukuru ino egana na kenda itakuruka ochunkoni burabo arudha wa ministry ya kithomo kuona wegua ichikuagira kwegua ili na irachibia junior secondary. Tulikuwa tumefanya assessment ya mashule 519 zikiwemo 435 shule za umma na shule 84 shule za binafsi. Shule 356 za umma zilikuwa approved, alafu shule 54 za binafsi zikakuwa approved. Kwa hivyo jumla tuko na mashule 410 ambazo sasa zimepewa nini nafasi ya kuchukua wanafunzi wa junior secondary. Bamweba achiari iba chukurino ibaona ni itie kurea kuganirwa mono mono nyuma ya kuerwa bande kithi anabago chukuru ireiro gameritwe idini itarichiago. Arende Wambua akubauri ya baitigiri anababu badomere chukurinu bata kuraithiri ya dini. Ni muhimu sana kuelewa kwa wazazi ya kwamba hata watoto wanapoenda kwa shule hawaendi kukuta mwalimu wa ile dini yao. Kama watakuta mwalimu wa ile dini yao itakuwa ni sawa, lakini huko yale masomo yanaenda kusomeshwa sio dini. Na masomo mtoto anaweza someshwa na mtu yoyote, si lazima hawe ni wa yule dini yako. Wazazi wasije wakawa wana hofu ama wanahofia ati watoto wao kama wajaenda shule ya Catholic na waone wa Catholic ati kutakuwa na shida. Hakutakuwa na shida yoyote kabisa, maana shuleni watoto wanachanganyikana. Kunaweza kuwa kuna Muslims, kuna Christians, kuna Catholics, kuna PCA na kuna wote. Na wote wanafunzwa tu na mwalimu mmoja. Ariuga aritoa ba chukuru ile itapetwe kanya ka junior secondary. Bari na chukuru chinge iraba omba kudhi itakukuruka urajabu wa kilomita chire kuma michi kwago. Kulingana na ile mwongozo tulikuwa tumepewa, ilikuwa tuangalie kama watoto wanaweza kuwa wanatembea up to 2 kilometers ndio waende ile shule nyingine. Kuna kwingine kulingana na zile hardship ziko ziliangaliwa na zikaonekana licha ya kuwa hawana wanafunzi wa kutosha na hata juu ya distance zilikubalika kuwa na JSS on affirmative action. Enke reporter Weru TV kumage chigobunge ya chukae gamba ng'ombe mbita wa Samuel Gaishima.